Mungu tumerudi. Nata Samueli mwenyewe akawaeleza ya kwamba na kama mtamrudia Mungu mumrudie kabisa ndani ya mioyo yenu. Na muache yale matendo yenu mabaya. Si ati tunamrudia nusu lakini nusu tuko sehemu nyingine. Lakini Mungu anataka tunapomrudia, tunapoenda mbele zake ndipo anasema ya kwamba na waabudu watakao niabudu katika roho na katika kweli. Asante Yesu. Tumekuja kumwabudu Mungu kwa ajili ya uwepo. Tumekuja kuliinua jina la Mungu. Asante Yesu. Ni vyema ukasahau yale yote kwa ajili ya na ukamwambia Mungu, Mungu nimekuja. Asante Yesu. Mungu nimekuja kwa ajili ya ibada. Mungu nimekuja. Nimekuja ni kuabudu Yesu. Asubuhi ya leo Baba tunakwenda wiki nzima labda sijatembea katika njia inayofaa. Sababu umekuwa ni kuna mahali nilikwasi. Lakini Mungu ninakuja. Ninakuja jinsi nilivyo, ninataka kubadilishwa na wewe. Ninataka nitembee kwenye njia zako. Ninataka Baba nitii amri zako. Ninataka Baba ukabadilishe maisha yangu. Maisha yangu yakupendeze. Itakapofika hiyo siku, hata nami jina yangu ikaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hata nami Baba ukanijua mimi pia. Ni nani kama wewe Yesu? Nenda mbele za Mungu, jitambulishe mbele za Mungu. Kati huu Yesu, jitambulishe mbele za Mungu. Hatu